Tafiti ni kubwa kama zilizo mbali mbingu juu ya dunia. Aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Aimarisheni maisha yenu katika ufalme wake na hifadhi hadi siku ya mwisho. Yesu Kristo kuhani wetu aliye na rehema. Amen. Tunataka kuwajibika kwa wazazi na wadhamini. Ukurasa wa 82. Ukurasa wa 82. Wajibika kwa wazazi na wadhamini. Ukurasa wa 82. Wajibu kwa pamoja. Page 82 na 83. Biblia inatuambia kwamba askari wa gereza wa Filipi alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kanisa la Kianglikana ubatiza watoto wachanga ambao hawawezi kujibu wenyewe isipokuwa kwa misingi ya imani na toba ya wazazi na wadhamini wao. Na kwa kukubaliana na kuelewana kwamba watalelewa katika njia ya Kikristo na katika ushirika wa kanisa. Kwa hiyo tuwataka ninyi wazazi na wadhamini mweke mwamana kwa kujibu maswali haya. Je, uko tayari kuweka ahadi kwa niaba ya watoto hawa? Ndio, niko tayari. Turudie tena? Ndio, niko tayari. Je, utawafundisha watoto hawa imani ya Kikristo kwa maneno yako na kwa mfano wako? Nitafanya hivyo. Je, utawapa ushauri na kuwatia moyo watoto hawa katika maisha ya Kikristo? Nitafanya hivyo. Je, utakuwa ukiombea kila siku na kuwaleta kwa ibada ya Jumapili? Nitafanya hivyo. Mara atakapokuwa ametayarisha vya kutosha, je, utawaleta kwa udhibitisho? Nitafanya hivyo. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema. Ukurasa wa 85. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake za kudumu. Kwa baraka ya maji twakushukuru Bwana Mungu. Kwa mwanao Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani. Sikia maombi yetu tunapotii amri ya mwanao ya kwenda kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sikie Bwana Mungu. Takasa maji haya kwa ubatizo kwa watumishi wako. Takasa. Wabariki wote watakayebatizwa katika maji haya. Wapate kusafiwa kutokana na dhambi zao. Wapate kuunganishwa katika Kristo. Wapate kuunganishwa na Kristo katika kufa na kufuka kwake. Wapate kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho wa Mungu, wapokee uzima wa milele. Wapate kuingia katika ushirika wa Kristo ambaye ndiyo kanisa lake. Kristo ameshinda shetani na mamlaka yote ya giza. Haleluya. Zazi utapiga mambozi kwa kasi. Zazi utapiga mambozi kwa kasi. Mbeni mtoto huyu jina. Mpeni mtoto huyu jina. Mpeni mtoto huyu jina. Jeli Jeperur, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme sote amen. Amen. Na kutia alama ya msalaba, iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Amen. Bogo, kwa kusaidia leo. Kuongezea hapo. Kwa sababu anabatizwa, kwa sababu ya imani kuuguka.
Mpeni mtoto huyu jina. Keila Chebet. Keila Chebet. Na kubatiza kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Na kutia alama ya msalaba, iwe thibitisho kwa umetoka katika giza la mauti, na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Amen. Tugeuke waliobatizwa wakiwa mbele, alafu sisi waliobatizwa nyuma, wa Kristo tusimame tuwakaribishe na sala hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 89. Tuwakaribishe kusema mambo haya, tuwakaribisha. Wakaribisha katika mwili wa Kristo. Nyinyi mu viumbe vipya, ya kale yamepita. Tazama mambo yote ni mapya. Msione haya kukiri imani ya Kristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa. Mkiwa chini ya bendera ya Kristo, mdumu wa askari na watumishi waaminifu wa Kristo. Hata mwisho wa maisha yenu. Amen. Mtageuka watoto mbele. Watoto hawa wamebatizwa. Wasibatizwe tena. Ya pili, angalieni ya kwamba wameletwe kwa askofu. Wathibitishwe kwa kipa imara. Watakapokuja kusema sala ya Bwana, amri kumi, na wakishafundishwa katekisimo ilivyoamriwa kwa kusudi hilo. Tupatiwe wimbo wanapokaa. Mtu kabla hajabatizwa sio pepo wa kanisa. Lakini akibatizwa ni member, na anakuwa full member baada ya confirmation. Tupatiwe wimbo wanapoketi chini. Ta-da!